Ovunji for the people to okay. Kwa hivyo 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 zesa, na tuine doboze ya wangu. Uwulida. Na hivyo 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 chakula. Ye ya sana uye mfone sisiria. Uwulida. Sewa hindi vanda wana maa, ayakala kutuka kasa, ayakala kutula kako. Kenzo. Wano lisensi wane kamilioni ye fula fula kamilioni ye kola bichi wana bichi ya mko ze mbulida na chiyo kweza tango pipo pa mumilembe ye wateyo na kano mwendo singa tena endo singa baka bako what does that mean nesa waya leo tanda muo kira ku biya mkola bichi ya nakamba binyini biya limu kola nono mbulida fatula kambu wakabi fetu mwetaka na tuetaka hati kateri kagira uche kira kosa kikiliba siru. Kenzo jukira tuteyo kubyo buyimbi kasi tube naba siru ye nabera omugezi awe stupid no bobi tanabera mugezi nze sijja mu Kenzo mwemwe namena muri bantu bange bobi I can tell you president wange ne kati cheja galo kujja mutoke mogere ko ne bobi wange mutoke mogere ko ne bobi wange omugabe na tisa muma ayagala tumuyambe mu kampeni ye ne chefa tusuri kampeni ko government ye tunyike government inga kwese mbuku njiga Kenzo mwanu mwari muimba yengu sajia watu nga taimba aanti kankuhuzi kankuhuzi waliwa kakakule yeso kazi za mpulezi nze na kere nchale mamukwata ni njimbe njimba pila hiva yungu ni njimba kulongo nga mbuluwa nilira ya kaimba mekezi nwa nilira wena bate kundi ya mpereza ya mpituwa nilisi Kenzo njaka kubabuza industry ya momsajyo ni ya jana ajikolachi na ajiratinga na kwata bebe kuru na amukolachi na kwata kamilioni na amubuza abuza mayenja uu kibisha mbubi wa inichise kinikika ishani cha bebe kuru bebe kuru kubata yungu kuru mwadizuwe yale kati bebe kuru izi politiki ya jivansonga politiki salimu family kia musai ulia mbubi wa inichise bebe kuru izi politiki ya family yu na ya liakuzi kubira mbaje njabi ulia kwenye mbubi niya tarehe ya salamu kwa gina msefini ejusi chivii
Nezimu kujali madimishi. Ndishwaba na wakati kujiri zoele na kujafiki jimanyo. Mpuna. Ndizemi tuki wala miyengoze na nyingi za kafumeche. Nusimu mwanda hira. Echu chinga kwa kuwanzi njine na kujati. Nenate mwana kwa mkunda kango ni mwuri baka vise jimu sisi. Kwa mba ya not stupid. Njaku wa gira msefini. Kate ya kuipa uwa mwili. Kate ya kuwa lipesa. Ah, echu kenzi. Kwa mba ya kakane. Kenzi iye gena kubira. Kwa mba ya kakane. The last mistake you going to call a Kenzo again of destroying the career you or if you public no announcing no